huku kunaenda aje? Wa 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 wa. Then wife amenisanya, ameniachia mtungi hapa peke yake. My mama, ni nini? Na niliambiwa nisiende kwa msichana, sisikii. Ona sasa amenishanisanya. Kila kitu imeenda kwa nyumba, amenibakisha mtungi peke yake. Nitafanya nini kwa hii nyumba sasa? Ah. Tani kai tu chini kwanza nikunywa maji, nione venye kutakuwa. Shida yake zimenitoa. Nimeng'ang'ana, nimedusha bibi, nimempeleka shule, alafu amenisanya tena. Ameniachia maji ya mtungi, acha nikunywe tu. Hata kwa kijiwe hata itoki. Lakini, kuna kitu kutoa stress. Ah, iko nini? Ah, nikuwa nabashia kindoku la hapa. Hadu stress pia zunaneta iyo waki. Kitu inakaji. Umerudi? Hai. Nilikuambia hakuna mahali umeenda. Mbona umeenda kaja picha yako? Oi. Amama kurudi. Oh my god, kumbe maombi yangu umesikia. Yaani nimeomba dem bibi yangu akarudi sai sai na ndio yaka hapa. Guy, walai Mungu ni mwema. Yaani demu wangu amerudi sai na yukuje kama amesanya kila kitu lakini shida. Ameenda na kila kitu na kimu nyewa amejirudisha. Tutata maisha upya. Iko nini? Na kupenda my dear. Umerudi.